Abdul Hajim Jiho miongoni mwa wachezaji wa Julihani kabisa Harmait ya Komor. Mzalihani mumjini tujini Havanga haheza razi emajimbo ya taifa uja ya siasa uja emajimbo ya mahaba. Leo inu ngari mlahikio Harmoa umji wa Marseille tokaya umji wa Marseille Abdul Hajim. Hakika elitengwele haheka lijakosa. Kalijakosa hukaya emajimbo ya yuhi shiriwa humu haku indi manaikao. Hamu hamtiti waja usiku wa leo inu ili uwaje uwamone wazima. Wae wae. Ikao isauti sukari ya hae venushi ha enti ya Komor ranzi o mahashiwi na majana shelale mvukare na mvukare. Ikao waja uu havotewa baluzi wa hele jimbo la shikomor omonzi. Hamuda utuhu liangarjwe lelea na ulahiki mbanzi mashu. Mbanzi kao uvanzi wa hae nana eswana ya miziki ya hae. Ishia emiano ya he kawainda ya he mbezaji wa shikomor. Auka Abdul Haji nga sina kiasi ya maha 30 na miranda rudu ya vehale jimbo la handali la hae harumaze paza sauti zahe Radio Komor. Baada maha migumiraru na miranda ru Abdul Haji wa Komor ngo na nyora za umushili ya ngo na nyora za humona. Edema na ikawo nitayari shema suhi ya leo iliri mlahiki net. Juliana kaya imajimwe ha mashashi kabisa ne majimwe kawo we hamanongoza mahaba ama ushulia ne mihima yanti ya kisosiete les etabu za daula na majimbo ya kisiasa wajawi kawo ele jimbo maarufu la haho de la hemkolo ile risala wa kanza wiwe har majibu hamanda lilahindi ye mwanama munga mjiba handis paskinga bo wanazina wabasa kwa tshundo ile wae fasira yabo ama hao hao fubi ne jimbo la sinifanya wakatira rangi independence paske mfaransa kubali Rien de dépendance, la masse humaine, les votes de Hissa, Randisse au Buraya et Ti, Harder Narde Maur, on va nakamoka, Mkoloti CPC, et là, quand il y a un babesimane, Narengene Zimarkan Zalipuli, et le manam Kamkoloti CPC, et là. Arma Ezama, Ikao de Wandisoheza, Nana Escout, Yomjini Sujini, Kao Hishari Kihaku, Arma, Banezama Indeleo, Kofanya Ziba Zimadawena Aliswali, as you know, Gozamusinadi. Allah akbar ali swali onde mdu akamtonga nje zimfundu nge music katela tonga le jimolino ani para president anasema na kapani jimolina haile wanio hajibiu hambokatu mushala maraba amandono nke konsei liudu nge music bangi jobe nwar molemo ngurangu yabo do mana fangita de rangu yabo njazi he wasio ali swali kujakaza abo wajau ama huendelea na hamba akaya huswifu hamba jimbo ikao wasao hamba lula mahaba wasao hamba ukaulifanya hafaida hele shirika la mawasiliano la Komor jimbo lenzala za kabisa rema kalma rohishia ali le maksudi hindi ele jimbo la telefoni paske tika moroni titelefonani shimeju wangu tijibiyo ya kanga mewa mjini mdan telefonea tisila pitala moroni tika mna mbuhular telefonea mara hadisi na itse ay ashina nifanya jimbo heze mbazino ngo muhimu ngema ya telefonea mga nyoda honi joka na gitada wasa yubadarka moroni Kerjakan telefon, rekan radio dah hon apa tu?
tere rekabla hao niri hadisi kumduzi juu ni manamo kaa mawasila nujiza chenda kuna hatu kanjaka mwona sha mbura kambaze hadisi za arhundra hapo yu ikamu himu nume kani mdafa ngetelate telefo na siku ya lewe kau hala hikiwa nuji mlifu wa hesha masha anifu nana elebavu la isanra ya ili lije li hashirishe li tiririshe wazima lizine wazima daona emhezaji wa hawe kau jemzalihani homjini nsujini Tira tudo na rua, na rua, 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 tira tudo na rua, na rua,